Heaven declares your glory, as the earth claims your strength. Your creation is your wondrous one. Hallelujah. Hallelujah. Now, whenever the Lord rises to call you, wakati wowote Bwana atapoinuka kukuita, the Lord rises and calls you. Bwana ainuke na akuite. That is the time. Huo ndio wakati. At which to rise up. Wakuinuka. And tell him, Lord, I am ready. Na kumwambia kwamba Bwana niko tayari. I am willing. Ninataka, ninahiari. Because kwa sababu there's a perpetual conflict between the two in every heart all over the earth. Kuna mvutano usiokoma baina ya mawili katika moyo wa kila mtu kote duniani. Every walking being is having that perpetual conflict on a daily basis. Kila mtu aishie ana ule mvutano wa kila wakati katika maisha yake kila siku. The Lord Jesus himself had that conflict. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na huo mvutano. At the Garden of Gethsemane. Kwenye bustani ya Gethsemane. When the Spirit is saying this. Wakati Roho anasema haya. And the flesh was too weak. Na mwili ulikuwa mnyonge sana. But listen to the point I want to come to. Lakini sikiza ule ujumbe ninaotaka kufikia. When I said every time the Lord calls you, please, if you can, accept. Niliposema kwamba kila mara Bwana anapokuita, tafadhali ikiwa unaweza, kubali. And I know everyone can. Na ninajua kila mtu anaweza. Why did I say so? Kwa nini nilisema hivyo? Because. Kwa sababu. For example, the fasting. I will relate this calling to the fasting we do. Kwa mfano kufunga. Nitaambatanisha mwito huu na kufunga ambako huwa tunafunga. When you fast. Unapofunga. Whether it's 2 days or whatever. Kwamba ni siku mbili ama ni siku ngapi. You are investing credit in the kingdom of God. Unawekeza hazina katika ufalme wa Mungu. It is an investment. Ni uwekezaji. Because you don't know what is ahead. Manake haujui kile kilicho mbele. When you are fasting. Wakati unafunga. You are shielding even for your family. Unaizingira hata jamii yako. You are investing even not only for your ministry, even your children. Unawekeza sio tu kwa ajili ya huduma yako peke yake, bali hata kwa ajili ya watoto wako. And so now you hear the story is different. Na hivyo basi sasa utasikia kwamba hadithi ni tofauti. That the others are in drugs and what and what. Kwamba wengine wako kwa madawa ya kulevya na mambo mengine. But my son was always in church. Lakini mwanangu kila mara alikuwa kanisani. The Lord remembers your children. Bwana huwakumbuka watoto wako. Because you are investing. Manake unawekeza hazina. That is an investment. Huo ni uwekezaji wa hazina. The same thing with the calling of the Lord. Jambo lilo hilo na mwito wa Bwana. When the Lord calls. Wakati Bwana anapoitana. In other words, he's saying. Kwa maneno mengine anasema, I want to deposit. Ninataka kuwekeza. I want to deposit my priesthood in your home. Ninataka kuwekeza ukuhani wangu katika boma lako. I want to deposit. Ninataka kuwekeza. My treasured priesthood in your home. Ukuhani wangu ninaudhamini katika boma lako. It's always important to accept. Ni muhimu kila mara kukubali. In the short run you may not know. Katika muda mfupi yawezekana usijue. But just the saying of yes. Lakini kule kusema tu ndio. Because you don't know what is ahead. Kwa sababu haujui kilicho mbele zako. It's always important to accept. Ni muhimu kila mara kukubali. You are investing credit in the kingdom of God. Unawekeza hazina katika ufalme wa Mungu. Time is over. Let everybody prepare for the coming of the Lord. The church should go back to absolute holiness. The church should go back to repentance. And surely it shall be known. The mouth of the Lord he has spoken. The Lord is now very, very, very near. And remember, without holiness, nobody will see the Lord. Amen.